Unajua dichotomous key? Huko sijui. Mimi najua sehemu za Kiandutu. Mutaro mbuti jepisi. Hey! Makongeni. Arunda, Vika, Town. Oh, uza, ujui dichotomous key? Labda huyu Mr. Mwangi ndiye anajua. Oa, wameniambia tu wewe unajua dichotomous key. Huko watu wa dagi. Huko watu wa dagi. Kitu na daga hizi je za karibu karibu. So nyinyi mfikenge nyinyi mwenda dichotomous key. Watu wa dagi huko. Oh, sawa sawa. Ha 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 ha.